Tunazo taarifa kuhusiana na kuidhinishwa kwa wagombeaji mbalimbali, na kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Junai Karisa ambaye yupo pale Mombasa aweze kutujuza kulikoni. Junai, kama unanipata, tueleze. Naam, hujambo Sarafina Robi, tunakujia moja kwa moja katika shule ya KSG ambapo hii leo wagombeaji watatu walikuwa wanawasilisha makaratasi yao ili kuweza kuidhinishwa na tume kuu ya IEBC. Naam, kufikia asubuhi mgombea kupitia tikiti ya UDA Hassan Omar aliweza kuidhinishwa na kutoka, kisha baada yake akafuatiwa na gavana aliyekuwa gavana Nairobi Mike Sonko, ambapo hili alikuwa ameandamana na mgombea mwenza ambaye ni mbunge wa Kisauni Ali Menza Mbogo, ambapo hili bado wapo katika chumba kilichoko nyuma yangu, na ni kuwa yule anayesimamia zoezi zima la kuidhinisha wagombeaji ameweza kukataa ombi lake la kuweza kuwania kiti cha ugavana. Hapo ilipofika saa 9 hapo mchana aliweza kusema kuwa gavana ameweza kuja na makaratasi chapa badala ya makaratasi halisi ya shahada yake ya chuo kikuu, lakini ilipofika mwendo wa saa hivi aliweza kuleta makaratasi yake na anayesimamia zoezi hilo Bi Swalha Yusuf kuweza kuidhinisha. Lakini kizungumkuti kinakuja mahali ambapo Bi Swalha anasema kuwa kuna kifungu ambacho Mike Sonko ameweza kukiuka, ambacho ni kifungu cha 77 cha katiba, ambapo wanasema lazima mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kutoa hatua zingine kulingana na vile alivyokuwa amesema awali, ni kuwa Mike Sonko haruhusiwi hataweza kuidhinishwa iwapo atakuja mbele ya kamati hiyo, kwa sababu bado ingali ana kesi kotini za kuweza kungatuliwa mamlakani, na lazima Mike Sonko ameweza kukataa malalamishi ama yale ambayo yameweza kusema na Bi Swalha, akisema kuwa ni haki yake kama mgombea huja mahali hapa na kuweza kuidhinishwa, kwa sababu kesi zake bado zingali kotini na bado hazijaweza kuamuliwa. Kwa hivyo Bi Swalha anaweza kumuidhinisha, kisha pale ambapo koti itakapotoa uamuzi wataweza kubatilisha iwapo koti itatoa maamuzi ambayo hayatakuwa sawa. Lakini Bi Swalha amesimama kidete akisema kuwa hawezi kumuidhinisha mpaka kesi yake ambayo inamkabili kotini, ambayo hiyo ni ya kungatuliwa mamlakani ama kizungu wanasema impeachment, iweze kutolewa mahakamani. Na hicho ndo kizungumkuti ambacho kinaendelea kwa sasa. Bado Sonko amekatalia kutoka katika chumba kile mpaka aweze kuidhinishwa, lakini Bi Swalha amesema mpaka mwenyekiti wa tume ya IEBC aweze kutoa taarifa yoyote kuhusiana na mgombea huyo ili aweze kuidhinishwa hapa. Kwa hivyo tuko hapa bado tunamsubiri aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko aweze kutoa semi zake kuhusiana na malalamishi yake, aweze kutuambia ni vipi anavyostahili. Lakini kuna kitu kimoja tu ambapo wameweza kuelezewa, ni kuwa kuna siku 10 bado anaweza kuja, anaweza kwenda kuwasilisha malalamishi yake na anaweza kusaidiwa ili kuweza kuidhinishwa. Lakini Sonko amesema hatoki leo mpaka zoezi lima likamilike. Lakini Bi Swalha amesema yale aliyoambiwa na bwana Chebukati bado yanasimama, na kwa hivyo Mike Mbuvi Sonko leo hataweza kuidhinishwa. Kwa hivyo tuko hapa tumekita kambi, tutakuletea matokeo haya moja kwa moja. Lakini kwa sasa nakurudisha kwako Sarafina Robi, hivi tukiendelea tu kuangalia kama kweli IEBC itaweza kubatilisha uamuzi wake ama itaendelea kusimama kidete kuwa Mike Mbuvi Sonko leo hii hataweza kuidhinishwa.